Karibu tena na shukrani kuendelea kufuatilia habari zetu. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amewataka wakazi kaunti ya Busia ambao wamepokea neti ya kuzuia mbu wanaosambaza malaria kuhakikisha wanatumia neti hizo kwa njia bora. Kaunti ya Busia ni miongoni mwa kaunti 22 ambayo imekuwa ikikumbwa na ongezeko la maambukizi ya malaria. Dina Mkalo anaangazia taarifa hiyo. Katika wiki mbili zilizopita, Mary Muthoni amekuwa akizuru nchi nzima akilenga kaunti ya Mathoe maadhiriwa sana na malaria katika kampeni kubwa ambayo serikali inalenga kumaliza ugonjwa huu ifikapo mwaka wa 2030. Mary Muthoni alitumia sehemu kubwa ya siku kugawa vyandarua katika kaunti ya Busia ambayo inaadhiriwa na kuenea kwa malaria. Hapa Busia naona tutapeana neti 700,000. Actually 773,000. Hiyo ni kumaanisha tutafikia watu kama 1,180,000. Na hiyo ni Busia peke yake. Wizara inalenga kugawa vyandarua vilivyotibiwa milioni 15 katika kaunti 22 zilizoadhiriwa. Hadi sasa kaunti 14 zimefaidika na mpango huu. Busia ni mojawapo ya kaunti ngumu zaidi miongoni mwa zile zilizo kwenye mili ya maji. Katika hizi 15 million nets, tumeshapeana 17, tumeshapeana kwa households 2 million tayari. Na katika Kenya household moja iko na watu kama 5. Kwa hivyo tumefikia watu kama 17 million tayari. Ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti unalenga kupunguza kiwango cha ugonjwa huo huku nchi ikilenga kuondoa kabisa ifikapo mwaka 2030. Hizi tafadhali tuzitumie vile ambavyo zinatakana zitumike. Hii hasa ni especially kwa wananchi. Tukiangalia takwimu zetu pia zinaonyesha kwamba malaria ndio inaongoza kwa zile cases ambazo tunatibu katika hospitali zetu, ikiwa karibu 40%. Kaunti nyingine zilizolengwa katika kampeni ni pamoja na Homa Bay, Nyamira, Kisii, Kisumu, Migori, Siaya na Mombasa. Dina Mkalo, Dira Tanda.